Yes, wase karibu sana mdarisi mdadisi. Leo hii tumekuja tena Kinondoni Diamond Hotel. Iwapo wewe ni mkazi wa Malindi na viunga vyake na umefika Malindi, basi Kinondoni Diamond Hotel ndio tunasema ndipo mahali ambapo pa kupumzika. Tunasema Kinondoni Hotel, pale utapata vyumba vya kulala pamoja na vyumba vya mkutano. Pale katika makaribisho unakaribishwa katika njia iliyo sahihi kabisa. Alafu baadaye pia unapata fursa ya kuingia hapa na pale. Hapa ndio panaitwa Kinondoni Diamond Hotel, na iwapo ungependa kufika hapa, vyumba vya kulala, mahali pa malazi, angalia jinsi hali ilivyo hapa, televisheni, mazingira hapa, na hivi ndio rafiki wangu, tuingie maeneo ya hapa ndio kuingia mahali pa kuoga, angalia hiyo mtazamo. Iwapo ungependa kufika Kinondoni Diamond Hotel, ama unajiuliza Kinondoni Diamond Hotel inapatikana wapi, basi Kinondoni Diamond Hotel ni tunapatikana hapa mjini Malindi, mita kadhaa kama 200 hivi kutoka katika uwanja wa ndege wa Malindi. Tutembelee leo hapa Kinondoni Diamond Hotel, maeneo ya Kwachocha. Ama tupigie simu kwenye 0722 869 083. Kinondoni Diamond Hotel, the place to be.